Yes, yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV. Hii leo tupo katika harakati zetu za hapa na pale kuendelea kukupa update za mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza na kuendelea katika nchi yetu, lakini pia mengi zaidi ambayo tuko na viongozi watazungumza. Na hapa tupo katika shule ya msingi ya Twiga Tegeta Wazo Hili. Hapa tuko na management ya uongozi wa serikali za mitaa, lakini na kuendelea tutawasikia wakizungumza mengi. Cha msingi ni kuendelea kustick hapo, usiondoke. CMB Bright TV ndo mwanzo wa maelezo. Assalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kristo. Amen. Tumaini letu. Kristo. Awali ya yote kabisa, watoto wazuri, kwanza hongereni kwa kuchangamka. Asante. Na hongereni kwa kupendeza. Asante. Mwambie jirani yako mmependeza. Kwa majina naitwa Medad Richard Mashauri. Nimesema naitwa nani? Rudieni tena. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo. Ndiye mwenye viti wa wenye viti kata ya Wazo. Kwa hiyo nyinyi ni vijana wetu, ni watoto wetu. Haya, sasa naomba mnisikilize. Tumekuja kusema na nyinyi, ndio maana mnaona kuna jeshi la polisi, kuna walimu wenu, kuna mratibu kata. Ndio mnaelewa eh? Ndio. Kwa hiyo kumekuwa na wimbi la watoto kutekwa au kuibiwa kwa watoto. Wanachukuliwa watoto, wanawekwa kwenye viroba, lakini anakuwa ni mzima. Tumeelewana eh? Lakini sasa hivi wameongeza zaidi, sio watoto tu, hata wenye umri kama wangu wanatekwa. Kwa hiyo tuwaombe sasa, msiwe mnakurupuka alfajiri sana mnapoondoka kuja shuleni. Usiondoke peke yako, mpitie jirani yako, muwe kama watano kumi. Tumeelewana eh? Ndio. Usiondoke peke yako, watakuchukua. Wakikuchukua wanaenda kukuchinja au wanaenda kukuua. Mnaelewa? Ndio. Tutakosa taifa la kesho, na nyinyi tunawategemea kesho kutwa na mwakani na ndondogo. Mwe walimu kama walimu mnavyowaona hapa, au na nyinyi mwe wenye viti kama mnavyoniona hapa. Kwa hiyo tunatoa angalizo, hata wakati mnaporudi kutoka shuleni usiende peke yako. Na kwa wale ambao wanaopenda, wakati wanafundisha walimu wao wako polini, wanawinda ndege, sasa watakutana na wale watekaji. Si kama mnanielewa? Ndio. Unatoka nyumbani kwenu unakwenda shuleni, matokeo yake unaishia porini, unawinda ndege, unasinzia huko, unakula mihogo huko. Wale watekaji wanapita kwenye vichochoro mnamokaa, mnakimbia kuingia darasani. Unapotekwa nje ya darasa sio kosa ya mwalimu. Mnanielewa? Ukitoka nyumbani kwenu njoo darasani moja kwa moja. Una changamoto yoyote ya afya, ya madaftari, ya nini, njoo umwambie mwalimu. Unapoishia porini kwenye mapoli, wengine mmechanza kuvuta bangi, si wapo au sio nyie? Si mnawajua? Waambieni walimu wenu. Kama wengine mnanifahamu, mnakuja ofisini unasema unakuja kunitonya. Ndio maana mwalimu amewaambia mtege nini? Ndio. Unakuja unaniambia mwenyekiti fulani anavuta bangi au anafanya michezo michafu. Kuna baadhi yenu wapo, mimi nimeshawakamata.
Sema kwa sababu ya muda. Wanaongozana na mbwa porini kule pori cha tembo kule. Wanaongozana na mbwa. Wanayoyafanya kule wanafahamu. Sema kwa sababu ya muda mchache nitakuja siku niwape walimu. Na wale vijana wenyewe wanaonekana kwenye picha zao na mbwa wengi. Tunaelewana? Sasa nyinyi mnatakiwa msome mambo ya kuongozana na mbwa, ya kuongozana na nini, sio wakati wenu. Tunaelewana? Na muepuke, ukiona mtu anakuita umjui, usiende. Anakuita, anakushikashika, anakushika kwenye macho, anakushikashika. Akikushika hivi, ile dawa ya kulevya, utalewa, atakuchukua kirahisi tu. Yana anakuchukua wala utaongea, ataondoka na wewe, watachukua wanavyovichukua, waenzako wanakwenda kufaidika. Unaiacha familia yako, inalia. Tumeelewana? Basi baada ya kusema hayo machache, nadhani mmenielewa na mmeelewa. Na mkitoka hapa nyumbani mkawaambie wazazi tumepewa maelezo ya 1, 2, 3. Na kule majumbani, mkiwa majumbani mkimuona mtu umuelewi, nenda ndani. Umeelewa? Ukimuona mtu anakuita, anakudanganya pipi, anakudanganya pesa, huyo ni muongo. Ukimuona mtu umuelewi, piga kelele. Unapiga nini? Kelele inapigwaje? Haya. Hapo nimewaelewa. Haya, kelele. Kwa hiyo niwaombe tusikilizane, tusikilizane. Nyie ni wanafunzi, mnatakiwa waelewa na watulivu, si ndio? Ukiona mtu anakunyemelea, humuelewi elewi, ana pikipiki, ana bajaji, ana rasta, ana nini, kimbia. Mchukue, kama kuna mdogo wako mdogo mdogo unamwona anatamba, mbebe, kimbia naye ndani. Au kimbia kwa jirani. Umeelewa? Kimbilia kwa jirani, na huku mnapiga mayowe. Tunaelewana? Mnapiga ukungwi, ukungwi. Sawa sawa. Mkipiga makelele, yule lazima akimbie. Tumeelewana? Hii vita tutaishinda tukishirikiana na nyinyi pamoja. Hii biashara ya kuambiwa upewe pipi wakati unaondoka hivyo na pipi yako, utawasababisha wazazi wako watapata shida. Tumeelewana? Haya, naomba mpige kelele kwa Mama Samia. Haya, naomba niwashukuru sana. Niwaulize jambo. Rais wetu anaitwa nani? Basi ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Haya, Rashidi, maiki ni yako, uwanja ni wako, utapiga maneno, utamkaribisha hapa, baadaye utamkaribisha bosi pale. Tutakuwa tume anaanza huyu, alafu nafuata wewe, alafu anamaliza sisi. Si ndio tunakwenda kiprotokol? Basi afande Rashidi, karibu ujue uzungumze na wanafunzi, na wewe utoe semina zako za ukatili na zingine ambazo unazozifahamu za upande wa jeshi la polisi. Awi! Haya, asanteni kwa kunisikiliza. Haya, awi! Awi! Haya, tusikilizane, kuna kitu kimoja nataka tufanye hapa. Mwenyekiti amesema lengo letu sisi, nyinyi muwe salama, muwe salama. Ndio maana tumepata nafasi ya kuja kuwaeleza, kuongea na nyinyi ili kuhakikisha mnakuwa salama, si ndio? Usalama huo uanzie nyumbani, shuleni na hata mitaani. Maana yake ni nini? Nyumbani maana yake hakikisha mazingira yote ya nyumbani, kwa kuheshimu wazazi, kwa kuomba nafasi mzazi utakwenda kucheza mahali, ni vizuri ukamuomba mzazi au mtu mkubwa nyumbani ruhusa ya kujua ukacheze wapi. Sawa? Ndio. Ukitaka kwenda kucheza, ukiomba ruhusa, maana yake baba au mama atajua mahali gani ni salama kwa wewe kucheza.
Unaweza ukataka wewe ukacheze sehemu nyingine, ila yale maeneo kumbe wewe ujui kwamba sio mazuri, yale maeneo ni hatarishi. Lakini ukiomba ruhusa, baba yako mama yako atajua, mwanangu pale sio sehemu sahihi, ila ukitaka kucheza kuwa sehemu hii. Awi awi. Haya, kuna wimbo mmoja tunaimba, nisikilize sawa eh? Chukua tahadhari wakati wowote, twende. Tahadhari wakati wowote, chukua tahadhari wakati wowote. Ukiwa shuleni wakati wowote, ukiwa nyumbani wakati wowote, ukiwa njiani wakati wowote, aya, tupige makofi sasa, tuimbe vizuri. Aya, moja, mbili, tatu. Chukua tahadhari wakati wowote. Ukiwa nyumbani wakati wowote. Ukiwa njiani wakati wowote. Awi! Awi! Wale wote wanaokamatwa, wanaotekwa, wanaofanywa vitendo vya ukatili, ni wale wengi wao hawapo katika mazingira salama, si ndio? Ndio. Wewe ukitoka shuleni, ukafika nyumbani, ukatulia nyumbani, ukaacha kuzurura zurura, matendo ya ukatili yatakukwepa. Wewe ukitoka nyumbani, moja kwa moja shuleni, hapa katikati si mtu akupe pipi, unakataa. Mko katika, mnatembea katika vikundi mpaka shuleni, matendo ya ukatili yatafanyaje? Yatakukwepa, yatakukwepa. Nyinyi tunatarajia mje muwe viongozi wakubwa, tunatarajia muwe watoto wenye mategemeo makubwa. Kwa hiyo tupambane pamoja kuhakikisha ukatili tunautokomeza. Awi! Haya basi, na mimi naomba niishie hapa, nimkaribishe afande wangu naye aweze kuzungumza juu yenu. Awi! Awi! Awa! Donti, donti! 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 Awi! Nani anaweza kuniambia maana ya huu wimbo kwa kifupi? Ehe. Usinshike, usinshike wapi? Melewa eh? Usiruhusu mtu akushike hapa, sehemu zozote zile ambazo hazifai, sawa? Hautakiwi kuguswa, sawa eh? Kwa majina naitwa Afande Lilian, Afande Lilian Mavika. Nani? Natokea dawati la jinsia Mabwepande. Wapi? Leo tumekuja kuwatembelea na kuongea na nyinyi, sawa? Ndio. Sawa? Ndio. Mengi ameshaongea mwenyekiti na afande hapo, ameshaongea Afande Rajabu, mmemuelewa eh? Ndio. Mwenyekiti pia mmemuelewa eh? Ndio. Haya, mimi nitaongea na nyie kwa kifupi maana ya ukatili na aina zake, sawa? Ndio. Ukatili ni nani anaweza kuniambia maana ya ukatili ni nini? Ehe. Kuibiwa. Makofi. Kuibiwa pale ukimuibia mwenzako unamfanyia nini? Haya, labda twende haraka haraka kwa sababu ya muda.
Ukatili ni kile kitendo cha kumfanyia mtu kitendo chochote kibaya. Unamfanyia mtu kwa lengo la kumuumiza. Kwa lengo la kufanyaje? Kumuumiza. Kwa lengo la kumuumiza. Sawa? Ndio. Pale unapomtukana mwenzako, unamnyanyapaa, unamfinya, unampiga, unakuwa umemfanyia nini? Ukatili. Ila tutataja tatu. Ngapi? Tatu. Una ukatili wa kimwili. Sawa? Ukatili wa kimwili mfano kipigo, kujeruhi. Mfano mtoto, mlimsikia yule mtoto wa Goba aliyechinjwa? Ndio. Pale anakuwa amekatiliwa nini kwa kuje, amefanyaje, amefanyiwa nini? Kwa njia ya kimwili, sawa? Ndio. Mfano unamfinya mwenzako mpaka unamtoa ngozi. Pale umemfanyia nini? Unampiga mpaka unamtoa kiungo, umemfanyia nini? Kwa hiyo hata huko nyumbani kwenu, sasa hivi wazazi wanawafanyia watoto wao katili. Wapo au wapo? Kwa hiyo ukiona mzazi au jirani yako, mtoto jirani yako anafanyiwa ukatili na mzazi, unatakiwa ukimbie utoe taarifa kwa nani? Kwa mwenyekiti ambao ni eneo lako, sawa? Na kama ni shuleni unatoa kwa walimu wako, kama ni nyumbani kwa walezi wako, sawa? Tumeelewana? Ukatili mwingine, aina ya pili ni ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa nini? Kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia kama kumtenga mwenzako. Umefeli mtihani, mwenzako anakucheka. Pale ukimcheka mwenzako unamkatili kinini? Kisaikolojia. Tumeelewana? Mzazi anakutukana mbwa wewe, anakukatili kinini? Sawa? Tumeelewana? Ndio. Tumeelewana? Ndio. Ukiona mwenzako anafanyiwa ukatili au mzazi anakufanya hivyo, unatakiwa utoe taarifa haraka, sawa? Ndio. Unatoka nyumbani unaenda shule, njiani unakutana na mabodaboda, achaneni kupakiwa ovyo ovyo kwenye boda, sawa? Ndio. Acheni kununuliwa chipsi ovyo, sawa? Ndio. Kwani ukiwa na hamu ya chipsi, si unanunua tu viazi mama anakukaangia chipsi? Ndio. Si ndo zile zile eti? Ndio. Kwa hiyo mnatakiwa mpunguze tamaa. Watoto sasa hivi wanafanywa vitu sivyo. Au hamtaki mtimize ndoto zenu? Tunataka. Si mnataka mje kuwa kama mimi? Ndio. Wangapi wanataka kuja kama mimi? Wow. Awi. Awa. Awi. Watoto wa kiume pia sasa hivi mnafanywa sana ukatili. Mnafanyiwa sana matendo ya kulawitiana. Tumeelewana? Ndio. Mnatakiwa muwe makini. Ukiona mtu yoyote anakushika hata makalio, unatakiwa ukimbie haraka utoe taarifa. Sawa? Ndio. Sawa? Ndio. Haya, mimi na swali langu. Ukifanyiwa ukatili unatakiwa upeleke wapi taarifa? Wote tumeelewana, eh? Ndio. Madhara ya ukatili mnayajua, eh? Ndio. Unakufa, sawa? Ndio. Unakuwa umeathiriwa kisaikolojia, unashindwa kusoma vizuri kwa sababu umefanyiwa kile kitendo, sawa? Ndio. Kwa hiyo unatakiwa msiwe wasiri. Kuna watoto wengine wanafanyiwa alafu wanakaa kimya. Mtu anakutishia ukisema hivi na kuua. Au hamtaki mtimize ndoto zenu? Sasa ukiona mtu anakuambia ukisema hivi na kuua, fanya haraka, toa taarifa haraka. Sisi ndo tutammaliza, sawa? Ndio. Sisi ni walinzi wenu, sawa, eh? Ndio. Au hamjui kwamba sisi tunalinda nini? Ndio. Usalama wenu. Kwa hiyo msiogope chochote na wala msio wasili, sawa? Ndio. Haya, naomba mimi niishie hapo, nimkaribishe afande. Ni mengi. Awi. Awa. Awi. Watoto wa kike awi. Awa. Sijasikia. Watoto wa kike awi. Awa. Watoto wa kiume awi. Awa. Nani angusha? Awi. Awi. Awa. Mimi naitwa Fande Cecilia. Awi,
Naomba basi mtulie, msikilize. Mimi naitwa Fande Cecilia, ni msimamizi wa dawati la jinsia na watoto eneo la Mabwepande, Salasala, Madale na Goba. Umeelewa eh? Leo tumekuja kuwakumbusha yale ambayo wazazi pamoja na walimu wanawakumbusha, wanawaambia kila siku kwa habari ya usalama wenu. Awi, tunajua mnaelewa mambo mbalimbali, walimu wanafundisha, viongozi kama mwenyekiti, wazazi wanafundisha na kuonya. Awi, kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa usalama, kama walinzi, tunatakiwa tuje tuwakumbushe. Pia kama wazazi tunatakiwa tuje kuwakumbusha yale mambo muhimu yanayohusu usalama wenu. Awi, wale wanaongea naomba basi watulie kwanza. Wewe unamtaki kunyamaza nyie. Kofi moja. Kofi moja. Mawili. Haya. Awi. Kwa hiyo kama nilivyosema, mengi yameongelewa na wenzangu walioongea, mwenyekiti na maafande walioongea, lakini kama walimu na wazazi wanavyoongea nyumbani, jambo la kwanza sasa hivi watoto mnatakiwa muwe watii. Awi, mkiambiwa msipite vichochoroni muache, mkiambiwa msiende kujificha sehemu mbalimbali zenye maeneo hatarishi muache, muache utoro, mufike shuleni. Awi, huko kwenye mapagale mnakojificha kwenye vichaka ni sehemu ambazo watoto wanafanyiwa matendo ya ukatili. Kuna kubakwa huko, kuna kulawitiwa, kuna kutukanwa, kuna kushikwa sehemu za siri kama wimbo wa Don't Touch unavyoelezea. Kwa hiyo mnatakiwa mkitoka nyumbani muje shuleni, ukitoka shuleni urudi nyumbani, ili kujiepusha na vitendo vya ukatili. Mnaelewa? Nimesema kutoka wapi uende wapi na kutoka wapi uende wapi? Sawa. Haya, asanteni. Sisi ni walinzi. Awi? Hawa. Kazi moja wapo tunaoifanya katika ulinzi wa watu na mali zao. Yaani kwa mfano wewe hapo na begi lako, mimi ni mlinzi wako. Lakini kabla mimi sijakulinda, mtu wa kwanza kujilinda ni wewe mwenyewe. Awi? Mimi nina wajibu, nina wajibu wa kukulinda wewe. Lakini wewe una haki ya kujilinda mwenyewe. Utajilindaje mwenyewe? Wewe kama mtoto unajilindaje mwenyewe? Nani ataniambia najilindaje? Ehe. Simama kaka. Jamani, mpigeni makofi. Mnajua yale makofi 321? Ndio. Hebu pigeni kwanza. Nyenda saa ngapi? La saba mbo vizuri. Sasa la saba waelekezeni hawa basi kupiga yale 321. Umejeni? Tunaanza kofi moja. 2. 3. 4. Ah, basi la saba wawakilisheni. La saba apigeni yale 321. La saba metisha. Kweli nyinyi mmeshanukia sekondari. Sasa, awi? Sasa, jambo la kwanza, kitu cha kwanza kujilinda ni kuepuka tamaa. Tunavyosema kuepuka tamaa ni kama hivyo. Kuomba lifti, kupokea zawadi. Ngoja nisimame hapa, naona huku mnapiga kelele sana. Ambaye asikilizi naondoka naye. Sisi kama nilivyosema, sisi polisi tuna wajibu wa kuwalinda, lakini tunawawajibisha wale ambao ni watukutu, hawasikii, ambao wanaweza wakafanyiwa matendo baadaye ya ukatili.
Kwa hiyo mkiambiwa nyamazeni, mnaonekana nyinyi ni watii. Ni watii bila kushurutishwa. Mkiambiwa mnyamaze hamtaki kusikia, nyie mnaonekana ni watukutu, na baadaye mkija kukua mnakuwa wahalifu. Awi. Kwa hiyo mimi nikikuona hapa unaongea, najua wewe ukiwa mkubwa utakuwa mhalifu. Nikiona umetulia unasikiliza kwa makini, najua wewe baadaye utakuja kuwa mwananchi mzuri na mwenye tija kwa taifa. Awi. Aya, nimesema sisi watoto wanajilinda. Yule mwenzetu amesema kwa kukataa kupewa pipi. Aya, mwingine anajua tunajilindaje? Mhm. Kwa kukataa kuomba lifti. Ehe, mwingine? Aya, kwa kukataa kuwa tunavuta bangi. Aya, wote wamejibu vizuri, tutakuja kuwapigia makofi kwa ujumla baadaye. Kwa maana hiyo tuna baada ya kukataa kuwa na tamaa, lakini tunatakiwa kukataa kupokea pokea vitu. Mtu yeyote unayekutana naye akikupa kitu, iwe pipi, iwe daftari, iwe kalamu, kama humjui, haufahamiani naye, hata kama ukifahamiana naye, amekupa kitu bila katika mazingira ya kutatanisha, unatakiwa utoe taarifa. Kama mtu mzuri ukienda nyumbani ukiwaambia, mama, afande sesi amenipa daftari, au afande sesi amenipa kalamu, mama au baba au mzazi ambaye unakaa naye atanipigia mimi, atauliza, umempa mwanangu Juma daftari? Nimempa. Lipo salama? Aendelee nalo. Au umempa biskuti? Nimempa. Sio unapewa kitu unapokea unakula hapo hapo. Hivyo vitu vinakuwa vingine vimepakwa madawa. Awi. Tunavyosema usipokee, wewe unaweza ukaiona pipi au unaweza ukaona biskuti au kitu ukakiona kipo katika hali ya kawaida. Kumbe hivyo vitu vingine vinakuwa vimepakwa madawa. Utakapokula unapata usingizi, madawa ya kulevya hayo. Ukila unapata usingizi, unakuwa ujitambui, unapoteza fahamu. Kwa hiyo yule mtu mbaya anapata urahisi wa kukunyanyua wewe na kukufanyia vitu vibaya, aweza kukubaka au kukulawiti au kukungoa macho au kukutoa sehemu za siri au ulimi. Hawi. Kwa sababu hapo hautaweza kujitetea, utakuwa tayari umeshasinzia, umepoteza fahamu. Awi. Na silaha nyingine ambayo nyinyi mnatakiwa mchukue ni kupiga kelele, kama mwenyekiti ambavyo alikushaongea. Ukiona kitu cha ajabu, kitu kibaya, piga kelele ili watu wasikie, waweze kuja kukusaidia. Kuna ambaye hawezi kupiga kelele hapa? Kuna ambaye hawezi kuongea? Hata mmoja amna ambaye hawezi kuongea? Hapana. Kwa hiyo ukiona kitu cha hatari, piga kelele. Ikiwa ni nyumbani, ikiwa uko sehemu yoyote, shuleni au barabarani, piga kelele, watu watashtuka kwamba huyu mtoto kuna kitu gani kimempata. Na haya maeneo usitegemee tu kwamba labda barabarani ndio unaweza kufanywa kitu kibaya. Kuna watu wabaya wanawafanyia watoto vitu vibaya maeneo ya nyumbani, kuna watu wanawafanyia maeneo ya shuleni, kuna watu ndio njiani wanawafanyia vitendo vibaya. Kwa hiyo hiyo silaha ya kwanza kupiga kelele ni sehemu yoyote ambapo unakutana na kitu ambacho ukielewi. Awi. Lakini jingine, kama hiyo sehemu unaweza kukimbia, unatakiwa ukimbie. Ni njia moja wapo ya nini? Ya kujilinda. Mfanya nini? Lakini kingine, mnatakiwa mtoe taarifa. Ukiona kuna jambo baya limetokea au linakaribia kutokea, unatakiwa utoe taarifa wapi? Sehemu nyingine? Kwingine? Lakini hili, ukiona mwenzako anafanywa kitendo kibaya, pia unatakiwa uwe mlinzi wake. Unatoa taarifa kwa wenyekiti, polisi, shuleni, kwa wazazi. Usikae kimya. Ukiona kuna kitu kibaya kinatokea, toa taarifa. Hawi? Hawa. Ukitoa taarifa, watu watajua kabisa kwamba huyu mtoto au huyu rafiki yake amefanywa kitu kibaya, watakuja kumuokoa, kumsaidia ili asipate madhara mengine baadaye. Hawi? Tumesema kuna madhara mengi ya vitendo vya ukatili. Sasa hivi hapa kila mmoja ana ndoto zake. Kila mmoja amesema anataka kuwa nani, anataka kuwa nani. Ukishafanywa vitendo vya ukatili kama kubakwa, kulawitiwa, tayari ndoto zako zinapotea. Na sisi sasa hivi tunawatumikia, lakini sisi tunazeeka.
nyinyi mnaendelea mnakuwa, tunategemea nyinyi baadaye muweze kufanya hizo kazi hawi. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema, sisi ni walinzi, lakini kama walinzi tuna jukumu na wajibu wa kuja kuwaelekeza mjue wajibu wenu. Wajibu wenu pia upo katika kujilinda, na aina mtajilinda namna gani tayari nimeshaelezea. Mtachukua hatua gani nimeshaelezea. Pia nimewaambia mtu yoyote anaweza akakufanyia ukatili. Inawezekana ni mzazi, inawezekana ni mwalimu, inawezekana ni jirani, babu, bibi, mtu mzima, kijana, hata mtoto mwenzako. Kama hao wanaomwagiana michanga hao, hao wanafanyana vitendo vya ukatili. Hawi. Unavyomwagia mwenzako si unajua haitakiwi achafue uniform zake, michanga isimwingie machoni, si mnaelewa hiyo? Wale wanaofinyana, wanaoenda chooni wanabambiana huko, ni vibaya, muache. Hawi. Nani anabambia mwenzake? Hii ni shule ya msingi Twiga? Hawi, shule ya msingi Twiga? Meelewa nilichoelekeza? Kwa hiyo mimi nawashauri, tumekuja tumewaelekeza, lakini pia tunaonya mfuate yale ambayo viongozi, walimu, polisi, wazazi wanayaongea. Wale tayari wameshakuwa watu wazima, wanaelewa, ili uepuke vitendo vya ukatili. Hata kama unaona ishara za aina mbalimbali, usisite kutoa taarifa ili polisi tuje tuchukue hatua. Awi. Ukiona una changamoto yoyote, ukija polisi unakaa sehemu nzuri ambayo utaweza kuelezea, taarifa zako zote zitapokelewa na zitafanyiwa kazi. Na kama unafikiri labda kama ni baba au mama ambaye anafanya hiko kitendo au mlezi, ukija kutoa taarifa labda mzazi atakufukuza. Kuna sisi tunakuchukua, tunakupeleka sehemu salama. Wanaita nyumba salama, ambazo watoto wamefanyiwa vitendo vibaya vya ukatili na watu wao au walezi wao, wanatunzwa pale kwa ajili ya usalama. Pale wanaenda shule, wanapata mahitaji yote muhimu mpaka kesi zao zinapoisha. Kwa hiyo usisite kutoa taarifa kwamba labda nikitoa taarifa nyumbani nitafukuzwa au nitafanywa sijui nini, nitatengwa. Hapana. Ili mradi usitoe taarifa za uongo. Uongo ni dhambi lakini ni kosa. Awi. Ukitoa taarifa za uongo, sisi tena polisi tutakuja kufuatilia, tukikuona wewe ni muongo, tunakuona wewe ni mtoto mbaya, haufai. Awi. Kwa hiyo naomba mzingatie yale yote niliyokumbusha. Waliokumbusha walimu, waliokumbusha wageni wengine na maafande, ili mambo yaende sawa, msifanyiwe vitendo vya ukatili. Watu wasiwakamate, watu wasiwadanganye, watu wasiwazime midomo, wasiwazibe macho, wasiwaweke madawa ya kulevya, wasiwaue, wasinyofoe macho, wasinyofoe ulimi, wasinyofoe viungo vyenu vya siri. Hivyo viungo vya siri vyote wa kike na wa kiume vinanyofolewa. Unaweza ukafikiria wewe mwanamke kiungo chako cha siri akinyofoki. Wote ukikamatwa na watu wabaya ambao tumesema mkikutana nao mtoe taarifa au msipite sehemu za kujificha ficha. Wakikukamata hawawezi kukuacha. Awi. Kwa hiyo hivi pia mtawaambia wazazi. Kuna wazazi wanapenda kuwatuma watoto usiku au kuwatuma watoto sehemu za mbali ambazo hamuzifahamu. Muambie afande ameelekeza, msitutume sehemu za mbali ambazo hatuzijui, ni hatari. Awi. Wasiwatume sehemu za usiku, ni hatari kwenu. Awi. Kwa hiyo kumbuka, wewe ni mlinzi wa kwanza wa maisha yako na mali yako, alafu ndo wanafuata watu wengine. Kwa hiyo mapinduzi ya teknolojia nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknolojia inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana teknolojia inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube, search CMB Bright TV, utaona
huduma zetu za habari mbalimbali mbali, kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interviews za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301, au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Salama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Alaa.